Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hakika ni kumshukuru Mungu hata katika ibada zote zimefanyika mahali hapa. Hakika tumemwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umefika ni wakati mwingine ibada ya vijana na karibisha waimbaji. Na sisi wengine sote tusimame kwa ishara ya kumheshimu Mungu. Tuamini. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Tunakushukuru Bwana kwa wema na fadhili zako Baba yangu. Tazama umetusanya mimbani mwako mara tena Baba. Tunasema ni asante ni kwa ajili ya neema hiyo umetupatia asubuhi ya leo. Majira haya tunazidi kunyenyekea chini ya miguu yako. Tukiomba Roho Mtakatifu akazidi kuwa pamoja nasi mahali hapa. Kazidi kutuongoza na kututawala Bwana. Kila atakayeingia mahali hapa siku hii ya leo, akanyakua ushuhuda katika maisha yake. Asante Mungu kwa kuwa pamoja nasi. Katuongoze mwanzo na hata mwisho. Ni kwa jina lako Yesu Kristo aliye mkombozi nimeomba na hata kuamini. Asante Yesu. Tunakuja mbele zako Baba yangu. Tunakuabudu, tunanyenyekea mbele zako Yesu. Tukizia damu yako inaleta mema ndani ya maisha yetu. Asante Yesu. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tupige shangwe na vigelegele kwa Yesu. Karibu sana mtumishi wa Mungu Pastor Esther. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe mara tena. Mimi nami ni mmoja wapo kumshukuru Mungu amenipa uzima mara tena. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuwa mrefu sana, tunaenda katika kitabu cha Mika 7 kuanzia 8. Tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba uliyeziumba mbingu na nchi. Ninanyenyekea chini ya miguu yako Mfalme wa amani, nikiwa siwezi mbele zako. Baba yangu masaa na mazira haya, tazama nimesimama katika madhabahu yako teule takatifu. Ninachoomba kutoka kwako kapate kuniongoza na Roho yako Mfalme wa amani. Wewe ni Mungu ambaye unastahili sifa na utukufu, hakuna kufananishwa na wewe. Baba yangu ninachoomba kutoka kwako ni uongozi wako Mfalme wa amani. Baba yangu naomba Roho Mtakatifu akapate kuanza nami Baba yangu. Akapate kunifundisha ufunuo kutoka kwako Masia. Tazama tena waamini wako wamesimama mahali hapa Jehova. Ni kwa ajili tu ya kusikiliza neno kutoka kwako. Ewe Mungu ambaye unaweza yote. Hata Baba yangu kapate kufungua masikio yao ya ndani. Ukapate kufungua mioyo yao, maana hakika Mungu wanategemea kutoka kwako. Ongea sifa na utukufu kwa kuwa Mungu unastahili. Nikupita kwa jina Yesu Kristo nimeomba na kuamini Mungu. Tasoma Mwanzo Mtakatifu. Kitabu cha Mika 7 kuanzia 8 nasema, usifurahi juu yangu, adui yangu. Niangukapo nitasimama tena. Nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yetu yanasema usifurahi juu yangu, adui yangu. Bwana Yesu asifiwe. Niangukapo mimi nitasimama tena. Bwana Yesu asifiwe. Mama uliyefika mahali hapa, kijana uliyefika mahali hapa, katika ile shida yako ambayo inakusumbua katika
kwa mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na roho ya kuumia ni kwa ajili ya maendeleo ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Yule unayemcheka kwa sasa ambaye hana, ambaye anapitia wakati mgumu, tambua ya kwamba kunaye Mungu ambaye anamtegemea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atamuinua katika yale mateso. Mungu atamuinua katika ile shida ambayo imekuwa ngumu kwake. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anasema wewe wapo gizani, yeye ni kama nuru ya kukuangaza tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usilalamike mpendwa, ya kwamba kuna watu wameinuka wananitekeleza, ya kwamba kuna watu wameinuka wananisema, ya kwamba kuna watu wamesimama kikao ni kwa ajili ya maisha yao. Usikate tamaa. Katika shida yako wewe endelea kumlilia Bwana. Umwambie hiki kicheko ambacho anakicheka kwa sasa, baadaye itakuwa ni furaha kwako, maana Mungu atakuwa amejibu maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Usifurahie kabisa. Hata kama una uadui na mtu yeyote, Bwana Yesu asifiwe. Usiwe kikwazo kwake, kwa kila masaa unamtaja kwa mabaya. Kwa nini usiwe unamtaja kwa mema? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini uwe kikwazo kwa mtu mwingine? Bwana Yesu asifiwe. Alafu unasema mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ni Yesu gani ambao amekuokoa wewe? Ili hali bado kuna mambo yako ya chini chini. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu ametuletea jawabu ya kwamba usifurahi sana yeye adui yako, kwa sababu niangukapo mimi nitasimama tena. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuwa chini, kuna mtetezi wangu ambaye nimemtegemea. Ataniinua tena katika mavumbi, ataniketisha pamoja na wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Katika yale magonjwa ambayo niko nayo, yamekuwa ni kama tatizo la moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Sitakata tamaa bado. Ninajua ipo siku ya mimi nami nitafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tusivumilie katika hizi shida? Tazama mama mmoja katika maandiko aliyevumilia kwa miaka 12. Anatoka damu kila siku, anatoka damu. Hatujajua kuna siku alipumzika. Hapana. Miaka 12, lakini wewe shida miezi 2 unamwacha Mungu wako kwa nini? Tazama hata wale mgonjwa aliyekuwa amekaa katika birika miaka 38. Kwa hiyo kijana uliye mahali hapa, usihofu. Uende katika hiyo shida yako, hata kama ni miaka 50 katika uzee wako, Mungu anajibu lako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo shida yako ambayo unasema nimekosa mtoto, mimi nimekuwa wa kutukanwa kila siku, ninakuwa ninajaza choo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakuna baraka yoyote nimeleta kwa ndoa. Hapana, endelea kusubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtaka alisubiria miaka 38, kwa nini wewe usisubirie hiyo miaka 50? Kwa sababu huenda tunaomba sana kila siku, tunamwambia Mungu ujibu. Inafika miaka 10 na bado hujajibu. Hapana. Ipo wakati wa Mungu atakukumbuka na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na subira. Tuendelee kumsubiri Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata nikipitia katika changamoto gani, huwa namwambia Mungu ni sawa, kwa sababu umeniruhusu. Ninajua una lengo na sababu. Mimi kwa kila kitu nitakubali. Hata kama nitakaa chini miaka nenda miaka, najua ipo siku nitasimama tena. Bwana Yesu asifiwe. Kama niwasimamisha watu wa zamani, kwani mimi ni nani tena? Bwana Yesu asifiwe. Wewe bado Mungu unaishi kama unaishi zamani, na hata sasa hivi najua unaishi. Yale uliyoyatenda kale najua na sasa utatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpendwa, usikate tamaa. Jua Mungu yuko katikati yako. Mungu amesimama ni kama nuru anakuangaza. Hata kama hatakuangaza wakati wa sasa, lakini bado muda kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila siku usiseme hapana nimechoka. Mwambie Mungu najua hii siku ya leo imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini najua kesho unaniandalia mazuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunakuwa katika ukubwa wa ile shida, ndivyo Mungu anatengeneza ushuhuda mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kiko na gharama. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuniambia nataka kujenga ghorofa ukaijenga kwa siku moja peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima utachukua muda. Kama unataka kitu kizuri kitengeneze, ni lazima kutakuwa na muda. Bwana Yesu asifiwe. Ili hata kikija kikisimama kitapata kitu ambacho kiko imara. Lakini unapojenga hiyo ghorofa yako kwa wiki moja peke yake, na mafundi ni wale ambao ni wa mara, utakuja kuanguka na hiyo nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ambayo itakuua. Bwana Yesu asifiwe. So katika ile shida ambayo unaumia nayo kila siku,
Barikiwe. Nashukuru Mungu nimebarikiwa na hata wewe najua umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hatuendi sana, tusimame ni kwa ajili ya matoleo. Tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Tunakushukuru Baba yangu ni kwa ajili ya neno lako. Tazama ni wakati huu Bwana tunaenda kukutolea sadaka zetu. Tazama kila mmoja anayekutolea sadaka anatamaniwa katika huo moyo Baba yangu. Naomba Bwana kupitia sadaka yake anayokutolea, acha Mungu kapate kunena mema juu ya maisha yake Bwana. Sadaka hii ikawe ni sadaka ya manukato, ukawafungua na kuwabariki sawa sawa na mapenzi yako Bwana. Kila tamanio analotamani Bwana, kupitia hiyo sadaka ukapate kutenda. Asante Mungu kwa maana uko pamoja nasi. Na ni kwa jina lako Yesu Kristo ndio mkombozi naomba na kuamini.
Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine sasa tunamkaribisha mama yetu maombi, ikiwa na mheshimu na kumpenda. Simama kwa miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Salimia jirani yako. Mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Karibu katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mwema. Ametulinda. Ametuwezesha. Ametupa nguvu. Ametupa uzima. Ametupa afya. Ametupa afya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukampe shukrani. Wacha tukampe shukrani. Bwana tunawe kukaresha. Bwana ikale bwana wakashoka. Bwana kama kutoka mtole. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Thank you.